Yemi City in Bibs. Ah. These are our subs. That is Simon, Devi, and Byram. With our watchman there. This is our caretaker. This is my young one, trainer for young ones. Silas hard, Ivo. Very good, Silas. Cross. Gooks. Nice one, Gooks. Wewe unajua uwezi cheza, so unajua kuja tizi. Hai? Tizi gani? Tizi. Sasa Iano ndio watalia kwa sababu Iano ni wetu. Sawa, utarefisha second, eh? Hai, wanyama chini ball. Ikipata? Mutaua? Kwa nini? Seti ball! Sasa seti ya merani tu kutoka nyuma hao jamaa wanasema ni offside. Nice wanyams! Silas! Wewe mnakimbizwa aje bana? Sam. Wewe Sam. Kwa flanks. Tajere nani amjachapa? Touch nani? Touch nani tu? Guys, Sam. Wanyama wango. Cheza na seti chini. Cheza nyuma. Silas na hivyo. Edu. Hai, tumefungwa. Ah, kuna. Ah, yezi. Yezi. That's good, Seti. Very good, Silas. Atawafunga. Ai, wanyama nini? Eh, unaona vile wanafanya? Nani? Cheki. Silas. Mkimbize tu kwa wingi. Gooks end the line. Change kwa seti. Pendua. Sawa. Asala sumesuba.
Seti ameingia. Change wing, change wing. Double wing. Aja, aja, aja. Change. Napenda. Refa usiambiwe. Delhi. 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 Yona seti ameenda. Hey, Enoch. Ah, yeah, yeah. Gooks. Setting here. Simamisha. Atulia. Nini? Ref? Wait. Ref, Nini? Jackie, Tulia na ball 2-0. Akaji of Kumbe.